tutakuwa na wageni wetu hapa studio ningependa kuwatambulisha kwanza kabisa tuko naye Eric Omondi ambaye wengi wanamfahamu kama mchekeshaji lakini ni mwanaharakati na amekuwa akiendeleza shughuli nyingi tu za kuwasaidia wananchi kupitia sisi kwa sisi sisi kwa sisi sisi kwa sisi, sisi, kwa sisi. yes. naye pia Bina Maseno ambaye ni mkurugenzi na mwanzilishi wa Badili Afrika ni shirika ambalo linaangazia sana yale ambayo yanaendelea mashinani haswa kuhusiana na uongozi uh, pamoja na Siyasa. pia tuko naye vivilishan atieno ambaye ni mwanaharakati wa maswala ya jamii yeye ya pia pale kwa ground anaelewa vile hali ilivyo na fredikojiro ambaye ni mtetezi wa haki kutoka shirika la haki afrika asanteni sana kwa kuungana nasi hi leo na nitaanza na swala ambalo limekuwa likizungumziwa kwa wiki kadhaa sasa na inaonekana nikana kwamba uh, kuna hatua ambazo zinaanza kuchukuliwa dhidi ya naibu rais uh, rigadhi gashagwa sijui maoni yenu ni gani kuna yale ambayo tunasoma mtandaoni vijana wanasema masuala tofauti kuhusiana na uh, huu mchakato ambao unaendelea uh, eric ukisikiza uh, zile kauli zinazotoka kwa viongozi kuhusiana na naibu wa rais inakupa mtazamo gani kuhusiana na maslahi yetu kama, kama nchi mimi ukiniuliza nitakwambia kwamba rais daktari william ruto alimpigia simu gashagwa naibu wake mm -hmm. wakakuwa na mkutano wakapanga wakakubaliana ya kwamba wakenya wanaongelelea sana maneno ya adani na airport walimu wako strike wanafunzi wako strike wale watexi wako stik uh, nchi haiko sawa na wa, wananchi wamefocus sana kwa zile kwa hivyo ssuea mm -hmm. hizo ndio fikra zako mi naona ni kwamba wanatumia wanataka kudivert attention mm -hmm. kutoka kwa real kwas manake uh, ukiona kwa sasa tunaongelelea yeah? Mm -hmm. na ile, ile ni presidency ile presidency, the presidency ni deputy na president ila haufai ama pengine uwezi kumpch mmoja tu so ni muhimu sana wakenya waongelelee yale man, mambo ambayo inayohusu kwa sababu walipokuja ku, kuomba kura walisema tutafanya hii tutajenga hii tutawasaidia hivi sasa kwa sasa waongee wa wakenya oe juu ya wa mimi wanataka kunitoa kuning'oa uh, nyinyi simtanipigania sisi watuwa na wale wa sasa wachaanza kutugawanisha uh, but atakwambia kwa kweli mimi naongelelea wale hawana sauti kitu cha muhimu hakuna uh, madawa hospitalini kitu cha muhimu madaktari hawajalipwa kitu cha muhimu ni malekura wako strike kitu cha muhimu ni tuongelelee hii new funding model kitu cha muhimu ni, ni ekonomi ya kenya kitu cha muhimu ni zile promises rais ruto alitupa sasa si, mimi kama irikomondi uu mimi ndo ni, eh, mungu ameni, ameni, ameniwezesha ni keti karibu na wewe mm -hmm. so nitaongeelea kwa ule mboga na ule bodaboda -boda. mm -hmm. hatutaki kusikia maneno ya uh, naibu wa rais kashagwa mm -hmm. na rais wake wakipigana tunataka kujua uh, barabara zimejengwa kuna dawa hospitalini na mimi ningependa kusema nikimalizia tutaendelea kuwakosoa na sahizi nakosoa kuambia kwamba mi natawaambia za undani mm -hmm. siasa tumeziona tangu nikiwa mchanga mm -hmm. rais william ruto na naibu wake gashago hawana shida popote ni hawana shida yote. Mm -hmm. lakini bina kuna swala ambalo eric amesema uh, kwamba tunafahamu kwamba hii ilikuwa ya presidency rais na naibu wake uh, lakini kuna mengi hapa nchini ambayo yanasemekana hayawezekani lakini yanafanyika kwa mfano wakati ambapo uh, aliyekuwa gavana wa nairobi mike sonko alipokuwa anabanduliwa kuna wale ambao alisema haitawezekana kwa sababu alikuwa hana naibu lakini tukaona vitimbi vilifanyika mm -hmm. tukapata mm -hmm. kwamba alikuwa na naibu na akabanduliwa mm -hmm. uh, hili swala la uh, huu mvutano kati ya uh, naibu wa rais na wandani mm -hmm. u -u wa rais ruto un Um, i think uh, for me ya yeah, kwanza kabisa it is uh, very sad that uh, on uh, june tuliona maandamano ya jenz mm -hmm. na demands zilikuwa very clear you know? and most of those demands hazijakuwa Mm -hmm. up until now mm -hmm. the issues we are discussing even currently ata a bearing kwa zile demands zenye Gen Z walikuwa wameweka you see uh, wakati walikuwa wanaongelea tunafaa ku audit we need an audit here national debt you see hiyo ni kitu ya kwanza pia jenziwa walikuwa wamesema katika ile harakati ya kusema tunataka accountability wakasema tunafaa tutoe unconstitutional offices wakasema tunafaa nhif badala ya kwenda kwa shif wakasema tunafaa tutoe e housing uh, levy wakasema we have a right to peaceful protest wakasema kuna wengine wetu ambao wamekuwa but bado president anasema yeye hata hana taarifa nani amekuwa abducted yet kuna mzazi anasema mtoto wangu hata hayuko tumekuwa na mili za watu imagine mwili ya mtoto wako ina turn up kwa mog na bullet wounds alafu unaambiwa atalikuwa kwa accident na unapata mwili kwa mog na bullet wounds. You know watu walikufa over 60 Yitu within the last 3 months over 60 you see, na katika hiyo hali ya uh, uh, police brutality you know, kulikuwa na demands zenye mpaka saa hizi people are justinimaanishi mm -hmm. you know, wakati wote wa wako kwa street movement imekufa ys mm hii -hmm. Z protest tuliona imekuwa culmination ya ile kazi imekuwa ikifanywa civic education from way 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 back You see, the movements have always been there. Mm -hmm. Now, because that 20 you Street the say, the movements," zimechukua break. People are re-strategizing to come back. You see, mm -hmm. but the fact that Izo demands seize the leto You know, opportunities for young people. The fact that atongelelele these demands, and we're talking about personalities. You know, personalities. Interest, the personality uh, shareholding i think it should worry us number one whether its just a ploy ya kufanya wananchi wasee focus on the on the, on the the real issue you see i think it should really, really, really worry us mm -hmm. Yeah. Uh, Viv, yes. kwa ground wanasemaje E, haya maswala wakiangalia uh, jinsi uh, naibu rais Rigathi gashago anasema hawa wanataka kunibandua uh, kwamba kuna maswala ambayo nilikuwa nafanya nilikuwa nazungumza kwa, kwa lugha ya mama wakati wa kampeni kwa nini sasa wana shida na jinsi ninavyozungumza uh, wananchi mashinani wanazungumza lugha hiyo hiyo lugha ni tofauti kwa sababu wengine, wengine bado huwa tuna tunasema during Ruto and the Hurus uh eh, uh eh, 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 power body liko tu ni the same now coming to Ruto and Gashagwa hii pia tena bado ni nyingine because tunakumbuka wakati Ruto alianza sasa kumpiga president wake tena pia vita and all that unaona so now it has now imekuja mapema mm -hmm. na pia unapata vijana ama hata wase the moment is movements tunapatana tunakubali huwa bado tunapatana mikutanoni mm -hmm. na wengi usema hivi saa hii watu wakiamshwa bungeni husema billions amwat millions na wakati president alikuwa nataka hii kiti alisema kwamba serikali yake itajengwa na mama mboga na mzeeo bodaboda this people are worth nothing why dont we have ha wenye wako at million billions of money waende kufungua makampuni waandike watu kazi nawachia hawatu ambao wakoz wako, sothat wakua watengeneze sothataothihizondiosauti mm -hmm. ambazo kwa and then another kwakila kumbuka, kwa kila, uongozi kwa kila nyumba ukipata wakati ambapo pigana, wenye sana sana ni watoto. so now basically us, kama raiya tuna, tuna feel

And make this power be worth of some people who thiso boa waku hapa mm. hiyo ndio sauti sautiweewatu wanasema mm. uh, frederick wakati ambapo uh, viongozi serikalini uh, walio serikalini walio kwenye uh, upinzani sasa hivi hata ni kama hakuna boundary ni kama wote wako pamoja uh, wakati wanazungumzia maswala ya kumbandua ofisini naibu wa rais ilhali uh, wewe kama mtetezi wa haki kuna familia ambazo bado zinalia kwamba watu wao hawajulikani waliko kuna wale ambao wamepata miili ya watoto wao kama alivyosema bina uh, haya masolo unayachukuliaje na kufanya wewe kama mtetezi wa haki uhisi vipi ha, shukran mashirima uh, kwa majina naitwa Frederick ojiro mi ni mtetezi wa haki za binadamu na mimi pia ni afisa masuala ya dharura katika shirika la haki afrika mm -hmm. ningeomba kwanza kabisa tupeane kama Just a moment, uh, of silence mm -hmm. kwa wale watu ambao walipoteza maisha yao wakipigania ukombozi shukran mimi kama mtetezi eh, nimekuwa katika ile mstari ya mbele katika masuala ya kupigania you know, uboreshaji wa maisha wa umma na pia nimekuwa katika ile mstari ya mbele ku especially wakati wa jenzi na tukiangazia hoja ambayo inaendelea kati ya Rigathi wa deputy wetu na, na rais inatuonyesha wadhi kwamba hakukuwa na hoja yoyote ama what what we call um, oh, there was no real, real, real engagement in terms of what they were going to mm -hmm. hakukuwa na sera wakati walikuwa anafanya kampeni ilikuwa ni propaganda na kuhada wananchi ndio maana uhusiano wao haiwezi ukadumu mm -hmm unanielewa kwa hivyo mahali tuko inaonyesha kwamba wale walioko kwenye uongozi hawakuuza sera bali waliuza uongo na uongo wao imeanza kuandama ya pili sisi kama wananchi tuko na mambo mengi ambayo inatukera na moja yao ni kwamba tuko na a failed system ndio maana watu wanachaguana na haijamaliza miaka mitatu wanaanza kulumbana na hawana mikakati na mbinu za kuelewana yeah. na yale ambayo inafanya wanapigana haihusu wakenya inamaanisha mm -hmm. we have a failed system na wale waliko kwenye uongozi ni watapeli wa kisiasa mm -hmm. and we call them career politicians mm -hmm. hawako katika uh, ofisi za kisiasa kupigania haki kuangalia masuala ya elimu mm -hmm. kuangalia maswala ya uh, vib vibarua ama kazi wako pale kujinufaisha binafsi ndio maana wanalumbana kwa hivyo hiyo inatupatia nafasi nyingine bora in terms of the strategy yeah. kuwaambia umma kwamba hawafai hawa ni watapeli wa kisiasa ndio maana hawawezi wakaelewana kuangazia masuala ya nchi no. na hapo hapo sisi kama umma na kama vijana tuko na dukuduku mioyoni zetu tuko na yale uh, masuala ambayo inatukera sisi kwa mfano tangu jenzii na wengine wanze kusukuma gurudumu ya accountability na hiyo gurudumu pia imeangazia polisi accountability vile polisi wanafanya kazi yao je wanaefanya kwa mujibu wa sheria je wako independent je wanaeshimu katiba na katika hayo mazungumzo tumeona polisi bado wanazidi kudhulumu umma ukichukua mfano ya multimedia university ilikuwa ni sababu gani ile kijana adhulumiwe ama adhibiwe vile na hata kama tuseme polisi basi walifanya dhihak je tumeona viongozi wa, wa usalama ama rais akikashifu hajaizungumzia inamaanisha hawataki watu ambao accountability ni inaanzia kwako mimi nimeoa my ako akona right akunuiliza mbona we hushughuliki kwa one, two, wale wanafunzi walikuwa na maswali nyeti ya welfare sasa hao wanafunzi wakati wanazungumzia maswali ya welfare walikosea wapi polisi Aya, tukiangalia polisiayatukiangalia nia ya yao ya kipekee ilikuwa ni hao wana masaibu yao ambao viongozi wao wa vio vikuu wameshindwa kuyatekeleza Wamepe, wana, wanapeleka hoja bungeni sasa wale eh, uh, lecturers walikosea wapi polisi kupeleka hoja nini bungeni <laughs> so in a nature kwa ufupi wa maneno ni kwamba we need to demand for political accountability na tufanye kila mbinu ambayo tuko nayo tuwabandue ruto na gashagwa hawafai wote na, na e, lile swali ambalo e, ningependa nyote mweze kulijibu na, na. pia wewe mtazamaji ni je vijana chipukizi wataleta mabadiliko ya kudumu katika usimamizi wa nchi na. na watafanya hivyo kwa njia gani na. make haya yote ambayo mnayataja ni wamba kila mtu anataka mabadiliko na. lakini haya mabadiliko yatakuja kwa njia gani Na. uh, mtazamaji nambari ya rafa ni 22422 a kupitia mitandao ya kijamii ukitumia alama ya reli mwenge wa kaunti tunapumzika kidogo tu tutarejea hivi punde